Hii ni siku katika historia. Tumekuwa na bahari kwa muda mrefu. Tumekuwa na blue economy kwa muda mrefu. Lakini kutokea wewe uingie mamlakani, tumeona faida ya bahari yetu. Tunaendelea kuiona faida ya bahari yetu. Leo hii kuna wavuvi. Leo hii kuna watu ndani ya pwani hii ambao wameona faida kutokana na serikali hii. Leo hii Mheshimiwa Rais, tunashukuru uko hapa, utaenda kupeana hundi kwa watu wetu wa pwani. Na ujaanza leo, safari zote ambazo umekuja pwani, umeweza kupeana hundi kupitia mradi wa Blue Economy. Umeweza kupeana boats za uvuvi. Sasa hivi unaendelea kuimprove. Mheshimiwa Rais, na kushukuru kwa sababu kule Kwale pia umeanzisha ile Shimoni Port, kumaanisha yule mvuvi thamani ya uvuvi ataendelea kuiona. Mheshimiwa Rais, na kushukuru kwa sababu zile landing sites ambazo umezianzisha zitaendelea kupatiana thamani kwa yule mvuvi wa pwani na wa Kwale. Mheshimiwa Rais, na kushukuru katika mradi huu wa KEFSED, mradi ambao ulikuwa tayari uko vibaya, lakini ulipoingia mamlakani ukampatia Mheshimiwa Mvuria jukumu la Blue Economy, aliweza kukaa tena na wafadhili, mradi huu ukachorwa upya ili kufaidisha yule mwananchi wa chini. Tunakubali kweli hii ni bottom up. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu yule mvuvi ambaye amekaa pale, yule mwanabahari ambaye yuko hapa, ni yule mwananchi wa chini, na ameendelea kufaidika na haya. Na si wale wa baharini pekee, mradi huu pia umeweza kupeana mbuzi kwa wale ambao wanaishi maeneo ambayo si ya bahari. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka tu niseme kwa ufupi, tunakushukuru. Nikiwa gavana wa jimbo la Kwale, mimi nakushukuru kwa kumteua tena Mheshimiwa Mvuria kuwa waziri wa biashara. Na nakushukuru tena pia kwa kumchagua ndugu yetu Mheshimiwa Hassan Joho kuwa waziri tena. Lakini vile vile pia Mheshimiwa Rais, tuna soldier wetu, mimi nikiwa mama, na mwadimaya sana dadangu Aisha Jumwa. Mheshimiwa Rais, mimi naomba, najua una reward. Najua una reward soldier wako. Mheshimiwa, usimuache nyuma dada yetu, shangazi wa taifa. Asanteni sana, Mungu atubariki sote. Mtafanya hivyo. Your Excellency, kabla sijamwalika gavana wa Tana River, ningeomba kwa unyenyekevu